Jana ilikuwa moto. Ilikuwa moto. Ilikuwa moto mzee. Eh? Eh bwana. Unakumbuka nini jana? Mimi najua nilipitisha pale bill, nilikuwa kule bunge. Nikaweka no. So mimi nimeamua after tumefungiwa, unajua wakati wa voting hall nini inakuwa imefungwa. Uwezi toka nje. So mimi nikatomoka hapo, nikaenda kukula dish. Mimi tumekaa na rafiki yako hapo anaitwa Patrick Munene. Mheshimiwa kule Igamba ng'ombe juka. He, mazee. Dakika mbili mimi naona wale watu wanatusafu. Hey. Wamekuja mbio. Wamekuja mbio. Atuambia hey, watu wameingia. Hey. Mimi ndio huyo. Cha, nikaacha chakula hapo. Nikaacha chakula hapo. Nikaenda nikatoa hii tai hapa, nikaweka kwa mfuko, nikatoa shati, nikavaa koti peke yake. Nikachomoka sasa. Ndio mimi nikachomoka. Nikafika pale kwa roundabout ya Harambee Avenue. Sasa hapo unajua bado sikai mbunge sana. Juu nimechomoa shati na koti. Nakaa kama nilikuwa na nini, nimefunga shati. So nikapita hivyo. Sasa nikaingia Harambee House. Ili niweze kuingia KSC. Lakini mazee makopzo wakaniambia mazee upiti hapa. Hii hatufungui. Kwa nini? Sasa kwa sababu wamebarricade kila mahali. Unajua KSC walikuwa washaingia. KSC huku kulikuwa kunapitiwa na wale wenye walikuwa na demonstration, majenzi walikuwa wanapitia hapa. So walikuwa wamefunga kale ka gate kana join Harambee House na hii upande mwingine ya KSC. Ah, ndio mimi huyo tena sasa lazima nitoke nje tena. So nikatoka tena hivi chini ya maji nikapita nikaingia hii upande mwingine ya KSC. Mpaka huko kwangu kwa ofisi. Hiyo moment moto sana. Hiyo moment unaweza kumbuka kwa maisha yako forever. Ay, jana niliona movie. Niliona movie jana. Lakini kwanza nasaka kusema pole kwa wale demonstrators waliopoteza maisha. Walipigania haki yao. Ni vizuri kusema ya kwamba wakati watu wanasema kitu wasikizwe. Na pia serikali ikuwe na masikio ya vile watu wanasema. Mimi sababu kubwa ya kupiga no ni kwa sababu nilitembea na nikasikiza watu yangu. Na mimi I mean nilikuwa ule mtu watu wange expect nitapiga no, lakini nilisikiza wananchi wangu. Nilifanya mpaka online engagement through my Facebook, Zoom, TikTok. Nilifanya engagement ya raia, wakaniambia wataki kitu. So mimi nilikuwa najiuliza sasa, my friend, niambiwe na watu karibu 10,000 hawataki kitu alafu niende nipitishe. Hao watu nitakuwa nimewa disappoint immediately. Na interestingly, wacha nikwambie, after nimepitisha hiyo kitu, the same people wenye walikuwa wanatumia message za usipitishe, watu wamekuwa kinitumia 5 bob, 10 bob, 100, nimepata over 20,000 Kenya shillings ya kununuliwa chai.